watu wa Meru. Si mimi nasimama hapa mbele yenu? Na mimi si mgeni kwenu. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye, wakati alikuwa anatafuta kiti ya rais, akasema anataka mwanaume wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Mtu ya watermelon huyu katikati alisimama na yeye? Hawa watu ya Zere lakina Muzalia na Gideon walisimama na yeye? Si mimi ndio nilisimama na Uhuru Kenyatta mpaka akakuwa rais? Sasa hawa watu wanatuambia nini? Sisi ni watu wa kujipanga? Si tumejipanga? Si chama ni hii ya wera ni wera hii? Si hii chama ni ya kazi ni kazi? Na si mpango tumekubaliana ni bottom up? Ni bottom up? Tumejipanga? Tumejipanga, hatujajipanga?